ukweli mmoja ambao dunia ya leo haitaki kuukubali. Hatuchoki kwa sababu tuna kazi nyingi. Tunachoka kwa sababu hatuwahi kusimama. Katika dunia inayokimbia kwa kasi, inayohesabu mafanikio kwa kasi na inayotufundisha kuwa kuchelewa ni kushindwa, Heinemann Sunim anakuja na ujumbe wa kupingana kabisa na mfumo. Punguza mwendo wako, ndipo maisha yako yataanza kuzungumza nawe. Kitabu The Things You Can See Only When You Slow Down hakitufundishi jinsi ya kuongeza kasi ya maisha, kinatufundisha jinsi ya kuyaishi. Angalia maisha yetu ya kila siku. Tunaamka tukiwa na simu mikononi, tunakula bila kuonja, tunazungumza bila kusikiliza, tunapumua lakini hatupo. Miili yetu ipo hapa, lakini akili zetu zipo jana au kesho. Heinemann Sunim anatukumbusha kwamba maumivu mengi ya mwanadamu hayatokani na maisha kuwa magumu, bali hutokana na akili kuwa kelele. Anaandika, when you slow down, you can feel your emotions instead of being swept away by them. Katika jamii zetu tumefundishwa kufukuzia mafanikio kabla ya amani. Lakini ni wangapi wanaofika kileleni wakiwa wamechoka moyoni? Ni wangapi wanaofanikiwa nje lakini ndani wapo vitani? Kitabu hiki kinatuonyesha kwamba amani si kitu cha kusubiri baada ya kufanikiwa. Ni msingi wa kufanikiwa bila kuivunja. Fikiria hili. Watu wawili wana changamoto sawa. Mmoja anakimbia, anapambana, anajilaumu, anajichosha. Lakini mwingine anasimama, anapumua, anatafakari, anajisikia. Ni nani ana nafasi kubwa zaidi ya kufanya maamuzi sahihi? Heinemann Sunim anatukumbusha maneno ya hekima ya kale. You don't need to control your thoughts. You just need to stop letting them control you. Hili ni somo kubwa sana kwa kizazi chetu. Tunaishi tukijaribu kurekebisha kila kitu. Watu, mazingira, matokeo, lakini hatujawahi kufundishwa kukaa kimya na nafsi zetu. Kitabu hiki kinazungumza kuhusu mahusiano, kazi, mafanikio na maumivu, lakini kwa jicho la utulivu sana. Kinatuambia, kabla hujamjibu mtu, tulia. Kabla hujajilaumu, jisikilize. Kabla hujakata tamaa, pumua. Katika maisha ya kawaida, kuna watu wanaonekana wakali, wenye hasira, wasioridhika. Lakini Heinemann Sunim anasema, mara nyingi watu hao si wabaya. Ni watu waliokimbia kwa muda mrefu sana bila kupumzika ndani yao. Anaandika tena, sometimes we need to be kind to ourselves before we can be kind to others. Hii ni falsafa inayokinzana na dunia ya ushindani, lakini ndio inayookoa nafsi. Kwa sababu huwezi kutoa amani kama ndani hauna amani. Hauwezi kupenda kama umejaa kelele. Na huwezi kuona ukweli kama unaishi kwa haraka sana. Kitabu hiki hakisemi uache kufanya kazi. Hakisemi uache kuwa na ndoto. Kinasema usiache kuwa binadamu unapofukuzia yote hayo. Kama Lao Tzu alivyosema, nature does not hurry, yet everything is accomplished. Mwisho wa yote, the things you can see only when you slow down ni mwaliko wa kurudi nyumbani. Nyumbani ndani yako. Ni mwaliko wa kukumbusha kwamba thamani yako haipimwi kwa kasi yako, bali kwa uwepo wako. Kwa sababu baadhi ya vitu muhimu zaidi maishani, ikiwemo amani, shukrani, furaha, ufahamu na upendo, huonekana tu pale unapopunguza mwendo. Na labda leo si kwamba umechelewa, labda umechoka, na labda suluhisho si kukimbia zaidi, bali kusimama kidogo.